Karibu Kenya chairman. How are you feeling now, bro? Yes, I'm fine. Aya, wasa mic. Yes. Wewe cheki niweke ipi hapa? Fresh? Eh. Hii hapo itakuwa cha. Yenga sana sana. All right. Tulia. Getting better. Ndio ilikuwa wengi ilikuwa na. Okay. Karibu sana ringtone. Asante hata nimetoka tuko wengi nimetoka kwa sababu najua masaa ya curfew inakaribia. Mm. So nikaona niweze kuwaambia moja mbili ndio at least. Aya. Mm. Nitawajibu mkiuliza. So karibu tena Kenya ringtone. Asante. Safari yako na zatumilikuaje flight mimi kutoka Sydney? Safari unajua nimepita nchi mbili so safari ilikuwa sawa. Nitoka SA nikaenda kwingine alafu ndio nika connect. So safari ilikuwa sawa tu. Na matibabu yamefikia wapi sasa vile ulienda? Nimefanya a lot of tests. Actually, kusema kweli, the advice of my doctors was that I should not come back. Madaktari wamekataa nisirudi Kenya. Lakini nimerudi Kenya kwa sababu nimeona Wakenya wengi sana wananililia, wako frustrated. So nimerudi tu kwa sababu ya upendo ya Wakenya. Asante, barikiwe. Sawa. So basically nimerudi kwa sababu Wakenya wengi wako frustrated juu yangu, juu ya afya yangu. So nimerudi tu kwa sababu ya hiyo. Otherwise sikufaa kurudi. Chairman, tukufukuza kutoka Plug TV hapa. Yes. Ningependa kuuliza Yes. Nakasema kwamba yeye hakujui na mjai mtana na kakana kwamba hakukupiga. Okay. Maoni yako ni gani? Mimi naweza sema kwamba kuna watu ambao huwezi danganya. Unaweza danganya mafala lakini Kenya mafala waliisha. So sidhani kama Kenya iko na wajinga. Kusahi kuna upungufu wa wajinga Kenya. Sasa hii kila mtu amechanuka Kenya. So mimi nitamjibu aongojee kesi ishe, lakini kuna upungufu wa wajinga Kenya. Chairman, watu wanasema labda ulienda South Africa kushoot video wala sio matibabu. Hiyo unasemaje hapo? Walisema hata siku wakati nilivamiwa walisema nilikuwa nacheza kipindi. So na hata hiyo pia nitawaambia wasubiri waone kama ni video. Mimi yani hii ni straightforward case. So wao wasubiri kesi imeanza. Hivyo tu. Mr. Rington, kuna tetesi kuwa hukuwa South Africa lakini ulikuwa Seychelles. Ni kweli ama ni uongo? Kule ambako nilikuweko isikuwe ni hoja. Ni kwamba Rington alikuwa nje ya Kenya akitafuta matibabu. Na kweli nimefanyiwa matibabu, nimefanyiwa tests na madaktari wamesema sikufaa kurudi, nilifaa nisubirie kidogo nje ya Kenya. Na ni kwa sababu ya upendo wangu kwa Wakenya, naona wamama wananiombea sana. Mafans wangu kwa sababu yao ndio nimerudi tu. Labda unaweza tuambia hizo test na matibabu yanayopitia yamekugharimu kivipi? No, yamenigharimu pesa nyingi kwa sababu nyinyi ni media, mimi sitaki kuanza kusema. Unajua hii ni vitu yani in the right time. Hizo costs zitaweza kutokea kotini, mtaziona. Na Mr. Chairman, yes. Ningependa kujua ulikuwa umesema kwamba unaweza fanyiwa uchunguzi kwenye kichwa kwa sababu maumivu yalikuwa yamezidi. Sasa sijui huo uchunguzi ulifika wapi? Je, uliambiwa kwamba utafanyiwa surgery ama nini? What will happen? No. Actually nimefanyiwa hizo tests zote za kichwa vile ambavyo nimewambia, na kwa sababu nimewambia nimetoka ghafla kurudi, nilikuwa natarajia niweze, nilikuwa nafikiria actually kesi itakuwa kesho. Lakini ni kama hiyo kesi ilifanywa kwa haraka, nilikuwa nakimbia pia mimi nikuwe kotini kwa sababu kesi ni yangu. So nimekuja kabla results zenyewe nizipewe. So nadhani in the next 1 week madaktari wataweza kunitumia hizo results. Na alafu pia Mr. Chairman, kama chairman wa nyimbo za injili kutoka hapa Kenya,
The future of gospel music industry is very bright kwa sababu Kristo si kazi yetu, Kristo ni wa Mungu. Yesu anafanya kazi ya Mungu. So kama kuna watu ambao wana alafu kama kuna watu ambao wanaona wasanii wa gospel wafanyi kazi nzuri, mimi nataka kuambia kwamba ile kazi tunayoifanya ni kazi ya Mungu, na hata Yesu mwenyewe alisema mkikataa nyote kumuimbia ama kumtukuza hata mawe inaweza. So maybe sisi ndio mawe ambayo Mungu ameinua, mawe kiroho maybe ambao tunamsifu kwa sababu nyinyi wazuri watakatifu mmemkataa Yesu. Hivyo tu. Tukiwa hapo kwenye wasanii vile alaya alikuataka ndio na wasanii wengine wakicheka kama kina Vipoli. Yes. Unasikiaje hiyo? Unajua kuna wasanii ambao ni wasanii wanapenda mchezo. Mimi hata ule msanii ambaye kama Willy Paul ambaye nimemkosoa mara mingi, siku Willy Paul atapata shida, na nimeshasema mara mingi mimi simkosoa wangi Willy Paul kwa sababu namchukia, namkosoa Willy Paul kwa sababu tu ya yani ya zile vitu ambazo ni obvious. Umenielewa? So Willy Paul akakuwa mgonjwa, nadhani mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza ambaye atafika hospitali kumuona, nitakuwa msanii wa kwanza maybe hata ambaye atamlisaidia kulipa bill kwa sababu nampenda kama mtoto wa Mungu. Tunakosana tu yeye ni secular artist, ametoka kwa gospel peke yake, hakuna chuki. Imenikosa hela nyingi sana, lakini singetaka kwanza kudeviate ionekane ni kama najigamba, but unajua msanii mkubwa kama mimi nasafiri vizuri, naishi 5-star hotel, you know, maisha ni gari, but hiyo ndio standard yangu na Mungu ameniweka hapo, si kupenda kwangu, ni kupendelewa tu na Mungu yani. Hiyo gharama yote labda kesi kiendelea alai mwenyewe watalipa ama Mwenyezi Mungu atalipa? Niseme hivi, na kwa sababu naongelesha, nataka muweze kupasi message. Siku yoyote mtu atakukosea, usiai beba ngumi, usiai beba rungu, ubebe chochote kumvamia, kwa sababu ni gharama kubwa sana kuweza kudhuru mwenzako. Na mimi nimekubali, Mungu ameamua kunitumia yani kupitia alai ni kuwe funzo kwa vijana wote Kenya kwamba hauwezi piga mtu. Kenya iko na sheria. Nawaomba mjue kwamba hii ni movie ambayo imeanza, ambayo alai mwisho yatalia kupitia sheria. Najua yeye aliona amenifinya, lakini najua sheria ya Kenya itamfinya. Tutaifuata sheria kila kona, kila dot, kila full stop, kila question mark ya sheria tutafuata. Kuna swali ambalo Wakenya wamekuwa kiuliza kwamba kabla ya kitendo hiki kufanyika ama story mzima kuanza, je, ulikuwa na ugomvi wowote na Alai? Mimi Alai sijai gombana na yeye. Alai tu mimi nimemjua kwa kumuona kwa mitandao akinitusi. Unajua naweza sema tu mimi sina shida. Nataka kuongelea mambo mengi kwa sababu koti imetupatia onyo tusiongelee kesi yenyewe. Ila sikuwahi gombana na yeye. Labda nikutoe tu kwa kesi ya koti. Kuna hii issue ya Ezekiel Mutua ambaye ime happen when you are away. Yes. Wewe umeichukuliaje kama msanii? Mimi nataka kusema ni makosa makubwa sana serikali kumfuta Ezekiel Mutua kazi, kwa sababu Ezekiel Mutua ndio mtu peke yake mmoja mwenye anajaribu kukosoa wale wasanii ambao wanachukua usanii tufa. Yaani unajua tunaruhusiwa kufanya usanii na Kenya iko na freedom of speech, lakini kuna wakati vijana tuna take it too far. Na unapata wazazi wengi hawajui mtandao, watu wengi wa serikali hawajui mambo ya mtandao. But Ezekiel Mutua ndiye alikuwa the right person wa kukosoa akina Eric Omondi wakati. Unajua kuna kiwakati Eric Omondi ashaitoa nguo zote. Unajua? So ni usanii ndio mnaruhusiwa kufanya usanii. Tunaruhusiwa, but sometimes tunai take it too far. So Ezekiel Mutua was the right person kwa hiyo kazi. Mimi nataka kuambia serikali imekosea sana kumfuta Ezekiel Mutua kazi, na tunataka imrudishe hiyo kazi kwa sababu hakuna makosa yote amefanya. Okay, kama kuna makosa ya corruption sitaki kusema, lakini kama kuna mtu ambaye alikuwa anapigana na tabia mbaya ilikuwa Ezekiel Mutua. Lakini chairman hapo Ezekiel Mutua wewe kama msanii amekusaidia na nini hasa tangu haya angie kwa hiyo kesi? Kwani Ezekiel Mutua si ako kwa serikali moja tu? Simuanze kuuliza kutoka juu mpaka chini tumesaidiwa aje. Kwa nini mnataka kuwekea shida zenyu zote Ezekiel Mutua, na ni mtu mmoja tu? Ezekiel Mutua amekuwa kama kwa serikali, yani unajua serikali ni kubwa, lakini ukiangalia serikali ya Kenya
ni wapi kumekuwa, ni ofisi gani ambayo imekuwa ikipigana na tabia mbaya Kenya? Ni ofisi ya Ezekiel Mutua peke yake. Nataka kusema hivi, Ezekiel Mutua hata usiporudishwa kazi, umepigana, umekimbia resi yako, umefanya the right thing. Kama ni corruption, mimi siwezi kukutetea. Lakini kama umetolewa kwa sababu ya kupigana na tabia mbaya, ni sawa. Mungu atakulipa. Lakini inasemekana kuwa Ezekiel Mutua si kwamba alifutwa kazi, ni term zake zilikuwa zimekwisha. Basi hii serikali ya Kenya tunaiomba, tunaomba Rais Uhuru Kenyatta ajue kwamba Ezekiel Mutua anapigana na tabia mbaya on his behalf. So wamrudishe kazi. Sisi chairman Bahati alifanya interview, alifanya naye interview. Yes. Akasema Ezekiel alifail siku ya event yake. Yes. Kwa hiyo yeye alikuwa na hisi vizuri bila alimwa pale. Yes. Mjeni mzee na walete kijana hapo. Wao unachukuliaje Kenya Bahati alisema? Bahati ni msanii wa nyimbo za nyimbo. Hata anafaa kuwa na complain juu ya Kekobo. Kwa sababu kama msanii mwimbaji, ofisi Bahati anafaa kuwa anaangalia na gombana nayo ni Kenya Copyright Board. Si ya film, umenielewa? So Bahati anapigana na the wrong office. Ezekiel mtu amefanya kazi mzuri tu. Wale wana complain wote ni wasanii wako na tabia mbaya. Bwana Rington. Yes. Hivi majuzi kuna blogger anajulikana kama Mutai. Alisema kwamba hela zako si za halali. Yes. Ya kwamba unaendesha magari ambayo yes. ni ya kuibwa. Yes. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu tetesi hizo? Kenya iko na ofisi za serikali zote za maaskari wako Kenya. Kenya sidhani kama askari wa Kenya wamefunga ofisi. Kama kuna mtu ambaye akona ameibiwa, kama kuna mtu ambaye akona complaint yoyote, anaruhusiwa kwenda ofisi yote ya CID ya polisi ashtaki Rington. Lakini hawa vijana ambao wako na wivu juu wenzao wanaendelea, wataendelea wakisema hivyo. Hivyo tu. Hivi bwana Rington, kuna kwamba unatumiwa kuharibu siasa zake Robert Life, sababu inasemekana kwamba mwaka ujao watakuwa nasimama pale Nyali constituency. Namuombea sana achukue kiti, ila lazima ajibu mashtaka, period tu. Mimi sina mambo mengi na hakuna mtu nachukia Kenya. Mimi nachukia shetani peke yake. Hivyo peke yake. Mwenye nachukia Kenya ni shetani. Kama jina yako si shetani, mimi sikuchukii. Bwana chairman, hivi tangu hiki kisa kikupate, tujaona msanii yote akikupost maybe akikuish quick recovery. Do you think wasanii wa Kenya wana umoja ama nini nafanya wajionyeshe ushirikiano na wewe wakati mgumu kama huu kwako? Kuna wasanii ambao wamenipost, kuna comedians ambao wamenipost, wale wengine hawajanipost, siwezi wakasirikia. Ni kwa sababu mimi at least ni msanii ambaye nimekomaa kidogo. Wengine naweza sema ni wanaangalia hii kama competition. Ikifika afya ya mtu si competition. Ikifika mahali mtu amefanya amevunja sheria kwa kupiga mwenzake si competition. Hivyo tu. Chairman, shida yako na mlamua ni gani? Kwa sababu naona mnarushiana sana maneno. Mlamua hajai kuwa na conflict yoyote. Mlamua ni rafiki yangu. Hiyo ni usanii tu. Hiyo ni utani. Hiyo ni inakuwa utani. Sasa Rington, na swali la kizushi kiasi, kando na historia yako na Robert Alan. Hivi harusi ni lini jamani? Naendelea kuomba sana. Unajua sasa sometimes sisi wasanii wa Mungu tunakuwa busy na kazi ya Mungu. Sometimes tunasahau. But Mungu atatusaidia. Tunafanya kazi ya Mungu. Biblia inasema seek the kingdom of God and everything will follow you. So si tumemaliza hapo kwa leo. Rington, kuna wakati ulikuwa unasimama kule Kisii. Labda mwaka ujao tutarajie kuingia kwa siasa. Kwa leo nimetoka safari, nimechoka. Mimi ni mgonjwa. Naomba tu tumalizie interview hapo kwa leo. Kesho nitawaita kwangu. Ama weekend naweza wachomea mbuzi mkuje kwangu, alafu tuendelee na mengine. Ya mwisho, kuna watu wamekuwa wakifanya challenge yako. Yes. Kumpigwa rungu, one message to them. Napenda sana vile ambavyo wanafanya, kwa sababu wana create awareness ya violence ambayo nilifanyiwa mimi. Ni vizuri sana, naomba waendelee, kwa sababu waendelee mpaka kesi ishe, kwa sababu kuna watu ambao hawajaona hii kesi ikiwa serious. Lakini nakwambia, wakiendelea polepole, itakuwa ni funzo kwa kila kijana Kenya. Ndio watu wasipigane kwa barabara. Mtu akikukosea, mshtaki. Hivyo peke yake. Sawa. Asante sana. Okay. Thank you. Labda tangu alaya kwa attack, ni challenges gani umepata kwa biashara zako? Maana tunaona uko huku na huku uko hospitali, labda imekupafikaje biashara zako? Tangu alai avunje gari langu number one, mimi na haya gari. Na haya driver. Niko, yani nimepata cost mingi za hasara, nini, kuna mashows ya perform, so ni mambo mengi. Lakini haijafika wakati wa kuweza kufanya, kukadiria, lakini itafika wakati wake. Asante sana.
Thank you.